kubwa zaidi. Kuku, kuku zangu niliwacha kwa kibanda. Sijui doyo amepeleka wapi na serikali yake. Hali yetu ni hii. Tuko na haki ama hatuna haki? Tuko na haki. Hivyo kama tuko na haki, tuonyeshe mahali ambapo tutaenda kufanya biashara yetu. Kweli? Na kama hatutaonyeshwa, wakuja watuambie tutaenda kukula wapi. Kama tutaenda kukula kwa county government, tuenda kwa ofisi za county government watupee chakula siku ya leo, sababu hatuna mahali ya kukula. Hatuna pesa ya kulipa nyumba, hatuna pesa ya kulipa maloans. Si watu usikuzi wanafanya biashara na loan? Wewe kama tunafanya biashara zetu na loan. Wewe na bando unasomeza. Tunalipa nyumba hapa. Watoto wanasoma bando wako shule. Huku ndio unauza. Mimi nitafanya namna gani? Government ya Isiolo, kama mwezi ujipanga, muambie sisi tuende tukae ikulu ya Uhuru Kenyatta.